Karibuni ni saa ya kuchapa stori. Ndugu zangu wanaume, mnajua huwa nawatetea na wapenda. Lakini mwanaume, kabla safari za ndoa huo unazipenda na unataka kusettle down, tafuta kujua. Maana wanawake wa leo wanajua mambo mengi. Nawe mwanaume kama kichwa ndicho kina ubongo, ndicho kina akili. Tafuta kuwa na kitu na kitanga knowledge. Alafu uongeze kumuitisha Mungu wisdom. Kitu kilichomfanya Suleimani kusimama, ambaye ni Solomon wa Biblia, ku stand out katika utawala wa Yerusalemu ama Israeli, ni kwa sababu alimwambia Mungu, nipatie hekima nitawale watu wako. Na Mungu akamwambia, sababu umeitisha hekima nitakupa zaidi. Fedha nini, akamwambia, akampromise kumpatia. Ukiwa na wisdom, hakuna kitu utakosa. Utakuwa na hekima ya kujua mke akipita hii njia, utapita njia gani, msishindane na kugombana. Maana nyumba nyingi ziko na so much issues. Watu wanashinda kugombana, watu wanashinda kurushiana mikono na maneno. Mwanaume, na kuomba uwe na hekima. Usipo run nyumba yako na hekima, hata mwanamke anaweza kukuacha haraka sana. You need to be very wise. Maana ni haraka kukasirishwa na mwanamke na kumrushia mikono, ama kusikia umtupe nje, kusikia ni kama umtaki. So my brother and my sister, because mimi napika chapati hapa, na kuomba upate knowledge ya kufanya mambo yako, knowledge ya ndoa, knowledge ya kuandoa mke wako akiwa na hasira, knowledge, because if you have no knowledge, hautawezana na mambo ya ndoa, yatakushinda haya maisha. Lazima upate knowledge. Wacha kuignore hati pale kitandani unasikia unajua kila kitu na ujui. Enda kwa vitabu usome. Google caressing, mwanamke anakiaresi waje. Google kissing, mwanamke anakuwa kissed aje. Google hiyo mambo utaambiwa na Google kama hujai kusoma. Uzi Google vile vitu za kishetani. Google only that which is beneficial. Usi Google pornography. Usi Google vitu ambazo zitakuharibia akili yako, ianze kukuparaga paraga na akili zenye yaziko. Tafuta hekima. Ingia kwa vitabu, utafute hekima ya kuishi na mwanamke. Soma Biblia, scriptures ambazo zinahusu marriage. Google marriage scriptures, zita pop out katika Biblia. Uone na usome watawala walitawala, na walikuwa na wanawake walitawala namna gani. Tafuta wisdom above everything. Hekima ni bora kuliko mali na fedha. Ukiwa na hekima, hakuna kitu kitakusumbua. Utaweza kuanda ule mwanamke akipanda juo, para ile ya wanawake, because women are talkers. Wanawake ni waongeaji. Na wewe mwanaume ujaoa, uwe tayari kuongeleshwa, maana wanawake wanaongea. Nilisema kile kinafanya ndoa pia ivunjike ni communication. Atujui kupigia wake zetu story. Mwanaume, wengine wanajifanyao mimi siongeangi, I'm a quiet person, na nikiongea sana atajua udhaifu wangu. That is nonsense. Every time we watch news, watu naangalia nini? Mishene, mtu akauliwa sijui Kitui, sijui mwanaume akafanya sijui nini wapi. Kwani watu naangalia news, tunaangalianga nini? Oh, nachomeka watu wangu. Hapa mambo ni moto moto. Nimwambia leo na prepare chapati for the family and one is ready here. I'm just enjoying. You can come and have a bite with me. African chapati. Very nice. Kwa hivyo, tafuta hekima. Tafuta kujua. Kwando mwanamke, utamshika wapi? Hizi milima za upande huu zinafanya kazi vizuri? Ama ni milima ile ya kule chini? Tafuta kujua mwanaume. Usipojua utamboa mwenzako. Wanawake wako sensitive, wanaboeka. Wanaboeka na wanajifanya tu, oh, ni sawa tu, baba fulani amekuja, baba fulani ameenda. Ndoa lazima ukue na inventive things. Hata hizi style mnasemanga ni nzuri, zingine hata si nzuri. Unaweza ukatumia hata style moja na ikawa iko comfortable na wewe na mke wako, na hakuna complain, na uko satisfied na uko sawa. Kwa hivyo usignore knowledge. Usignore kujua. Wanaume wengi hawajui hata kuandoa mwanamke kitandani. Most of men don't know. Hawajui caressing, hawajui kissing. Ya kwamba you should clean your mouth and kiss somebody with a clean mouth. So that also the kiss will be enjoyable. Kwa nini tunakula chakula ambao tunasema I want to go to a clean hotel, mahali yes.
Even a toilet we wash it. Kwani tunaenda kwa clean toilet because we need to hygiene. Kwa hivyo acha kujifanya wewe ati umelala tu bila hata kutengeneza mdomo wako, and then you are there ukimtafuta mwenzako. Even if it matters for you amke saa 9 ya asubuhi, you clean your mouth ukijifanya fanya ulikuwa unatembea tembea kwa nyumba ni yako. Alafu urudi kwa kitanda ukiwa na clean mouth, alafu umfurahishe mwenzako. Kwani iko nini? Then iko wapi? Eh? My dear, is the head of the family, you need to be wise. Be wise than that lady. Be wiser than that person ambaye unamuita mkeo. If you want that family to grow, if you want that relationship to stand, you must be wise. Wisdom, niwaambia ni kitu bora sana. So many vitabu, jua kukiares kumgusa gusa mwenzako. Jua kumwesemesi na tumistari tuwenye tunamu. Ay, na baba fulani anaweza niambia hivi. Eh, unamwambia during the day, I mean, nata nimetamani hiyo macho yako mpenzi wangu. Many men don't communicate to their wives good messages za kuwainua mioyo. Wanawake wengi wanadanganywa huku nje na vijana wadogo ni kwa sababu wanajua kurusha mistari. Wewe unafikiria kuoa ni kujenga nyumba ambayo inajengangwa mara moja. Mke ukimwoa si achievement ya kusema now I've achieved a marriage. Kuna kazi. Nawe pia mke kuna kazi ya kufanya, kazi kufurahisha mwenzako. So men, tafuteni wisdom. Wacheni na visirani, wacheni na ikuwa na maishu na kubeba mizigo mingi. Oh, I'm working to feed my family, I'm working to school my children, working issues. You forget about yourself. When the relationship ends, you say, oh, my wife left me. Oh, my wife is a bad woman. You are the bad man because you don't want knowledge. And all that lady, make her your queen. Eh? Give it all. Yesu alitoa kila kitu, akasema nimetoa kwa ajili ya watu wangu. Na Yesu akafanyika mume wa kanisa. Na hata waleo yeye utoa miujiza, ishara na maajabu. Wewe mwanaume, mbona unataka kuwa mume tu? Toa maishara, toa matumaajabu kwa mkeo. Mbia leo tunaenda hata kama ni wapi tukatembee. Eh? Unaachana na issues mingi, unaachana na mastori mingi, mnaenda kutembea. Nilisema hivi mtu akifa, maana marriage is a grace Mungu tupatia to enjoy. Mtu akifa na afunikwe mchanga, utakuja kuoa tena. Wacha nikwambie. Utakuja kurudi duniani useme ati I want to marry. It's a grace that God has given you this opportunity to marry. Na nitumia kaka kidogo. Ile ndoa ya milele ni yetu na Yesu. Hii ndoa physical ya mwili na mwili, Yesu alituambia tutafanyika mwili mmoja, ni ya hapa duniani na Mungu anataka tuienjoy maximally. Eh, tuenjoy kwa kufurahiana. Tuenjoy kwa kusherekeana. Tuenjoy kwa kuongea, kupiga mishene. Niwaambia tu ma storytellers kwa nyumba. Unapika hata story kama ni kingine nikakurokota huko tu rokota. Umdanganye mwenzako hapo kwa sitting, mwambie, "Oh, leo mpenzi wangu kuna kitu fulani nimeona town." Eh, mpenzi wangu alikuwa anaenda hivi mitaani. Imagine sijui fulani nilimemuona. Ah, siko nimemuona miaka nyingi. Ah, you know, lazima mtaongea tu. Alikuwa anakaa aje? Mishene ya watu tu, na si mbaya ile ya kutuanisha ama ya kugossip. Talk. Nimesema, why do we watch news? To be told stories. What happened? And then we are ignited to the stories. Because they are news. Nawe kuchapia mwenzako story mwanaume, iyo ndiyo rhythm. Iyo ndiyo rieng. Iyo ndiyo kuenda. Hii kitu inaitangwa marriage, lazima ushikire staring ya kupiga story. Hata kama utachukuanga tu story ya Bible unaichapa, na huu Joseph, ndugu zake wakamuuza, walikuwa nafikiriaje. Alafu baadaye tu wanakuja tukudai ati nini na nini, alafu wanakuja hapo wanaanza kusaidiwa. Hati wote wamekwama hapa, hawataki kurudi zao Kana, ni wanakuwa watumwa. Unachapa story kaa hizo. Unakuja kwa Ibrahimu. Unasema, imagine who man, those days, ambazo ni mastonage, imagine alijua kutoa 10%. Unachapa story, ati Christ, DNA yake ni ya God. Maana kukua na sperm ya mwanaume. It was a power of God, not a sperm of humanity. It was the power of God imparted in the womb of Mary, tukapata mtoto ambaye ni Yesu Kristo, mkombozi wetu, akatupatia uzima wa milele, na akafanyika mume wa kanisa. Na sisi ndio wanawali. Na mwanawali mwenye anakuja kukua raptured, ni mwenye mataa yake iko na mafuta. You man, do you have oil in your lamp? Ama ni tufisirani hapo. Na two issues. Let your lamp have oil if you want to be a child of God. Because Jesus is coming. We are about to get the minutes. Utasikia.
people have been raptured where will you be? I love you.